Thank you, Your Excellency. Your Excellency, tumekuwa challenge na ile kazi umefanya. La kwanza, sisi kama county government tunapenda hawa watu wa Maragua sana. La kwanza, tuko na program inaitwa Community Projects ambayo ina refurbish ECD. Tulikuwa hapa the other day mahali inaitwa Dorome, tuka change ECD inakaa kama university na tutaendelea na hiyo program, Your Excellence. La pili, Your Excellence, katika hii mwaka iko program inaitwa Smart City ambayo tunaweka rami. Isipokuwa ni hii mvua, tungekuwa tumemaliza mahali inaitwa Shumbo, mahali inaitwa Keno, mahali inaitwa Zabka, na maybe next year, January, tutaangalia mahali ya Kamahoa, hawa watu wafaidike na hiyo Smart City program. La tatu, Your Excellence, tuko na program tutafanya juu yako kama county government. Very soon, tumekuwa tukisupport mango farmers, na we shall now buy mango trees tupatie hawa wakulima, diyo wafaidike. Beleni, Your Excellence, mango ilikuwa inatokea 3 shillings per kg. Tumeisukuma size ni 23 shillings per kg for the first time. La pili, Your Excellence, tuko na program tutaanzisha ya maize farming. Kwa each ward, kulingana ile pesa ya NAFCDP, tutaweka katika every ward kitu inaitwa maize farming. Na tupereke ile watakuwa mekuza mpaka maize inaitwa kafaraga. Na tukipereka hapo, wamekuwa wakipata 3,000 one bag, sindio? Mwregura kiruwa shiriki giridato na magana matano. Mwete kia kuigira mufagoshio. So, Your Excellence, we are very happy when you mekuja hapa Maragua. We, as county government, we shall support watu wa Maragua. That's why tumerevive mpaka hii milk factory ambao hiko hapa Maragua. And we are happy, nimesikia, utatuma pesa kusupport hiyo factory. Hii, tutumie pesa, diyo hii mambo ya milk factory hiko hapa. Iendele, tumeputa our own money as a county, but kama ungetuongeza, tungekuwa tunasukuma watu ya Maragua. Asante, God bless you. Bas. Watu wa hapa Iganjo. Tuko na muti ya